kufanya hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho, sawa, ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala, mnanikaribisha hapa Bondo, tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo, nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Gwambo mwaka uliopita. Lakini mimi nawaulize, siku ile Gwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Gwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Gwambo tulikuwa tunatafuta, tulikosa 2022, siku ile 2022. Lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo. Bado ni nyinyi. Mimi nimetolea nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe. Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto. Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu, Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore urumos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhonu wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Orimos amara. Orumos. Now, uwinjo. Saurumo wadokode. Wadokode saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Bol Abor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na Speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochenda ambaye ni Senator wa Kisumu.
Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia, na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. Omor, Oyin, Meauru dakika achiel, Omiya dakika achiel, mondo alos gi president. Uye. Rais, kuna jambo moja nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp. Unge wachma Yala Swamp. Yala Delta. Nitie jomodonjo Yala Swamp. Wadwaro ni jopiny. Wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadi moyege mano. Marario. Anadwani wa winjere gi president. Winjauru maber. Uye winja maber. Wawinji maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party. Not to destroy multi-party. Aya. Jadi moye. Ne wati ge president weche mag maendeleo mondane kae. To weche mag siasa to owenwa. Jomadar mawewago. Odhi adhia kodgi to an ka. Wanjo ODM. Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi. Multi-party itaendelea, si ndio? Lakini sikizeni, nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya. Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia Agwambo 21%, mnipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Agwambo kura kule kwetu. Na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi, nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Wacheni mchezo.
ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni, asante sana. Nyasaye okwedhu, Mungu wabariki sana. Thank you very much. Wale wanasema tufanye hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho, sawa, ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala, mnanikaribisha hapa Bondo, tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo, nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Gwambo mwaka uliopita, lakini mimi nawaulize, siku ile Gwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Gwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Gwambo tulikuwa tunatafuta, tulikosa 2022 siku ile 2022, lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo? Bado ni nyinyi. Mimi nimetolea nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe! Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto! Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu, Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo, horane umos matin. Uwinjo, awuoyo gi jokoni. Uwinjo, hore uru mos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhono wasa, lingane uru matin. Bas, uwinjo. Orimos mara. Orimos. Now, uwinjo. Saurumo wadokode. Wadokode saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Bol Abor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo,
ambaye hapa tuko na Evans Kidero, asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu mheshimiwa Jalash, asante sana. Hapa tuko na mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na deputy governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na speaker wetu wa county assembly. Hapa tuko na bwana Ochenda ambaye ni senator wa Kisumu. Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wa kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia, na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. Umur, Uyin, Meuru dakika achiel, Umia dakika achiel, Monaloski president, Uye, Rais, kuna jambo moja, nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp, unge wachma Yala Swamp, Yala Delta, nitie jomodonjo Yala Swamp, wadwaro njo piny, wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadi moyege mano! Marario, anadwani wa winjeregi president, winjouru maber, winja maber, wawinji maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party. Aya. Jadi moye. Ni wati ge president weche mag maendeleo madane kae. To weche mag siasa to owenwa. Jomadar mawewago. Odhi adhia kodgi to an ka. Wanjo ODM. Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi, multi-party itaendelea, si ndio? Lakini sikizeni, nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya. Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%.
Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia kwamba 21% munipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia kwamba kura kule kwetu. Na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Waacheni mchezo. Ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni. Asante sana. Nyasaye okwedhu. Mungu wabariki sana. Thank you very much. Wale wanasema tutafanya hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho. Sawa. Ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala. Mnanikaribisha hapa Bondo. Tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo. Nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Agwambo mwaka uliopita. Lakini mimi nawaulize, siku ile Agwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Agwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia? Ama namna gani? Sasa si mimi na Agwambo tulikuwa tunatafuta? Tulikosa 2022 siku ile 2022. Lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo. Bado ni nyinyi. Mimi nimetolea nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe. Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto. Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu, Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore uru mos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhono wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Ore mos amara. Ore mos. Now, uwinjo.
Saurumo wadokode. Wadokode Saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Bol Abor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na Speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochenda ambaye ni Senator wa Kisumu. Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia. Na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. Omor, Oyin, Meauru dakika achiel, Omiya dakika achiel, mondo alos gi president. Uyie. Rais, kuna jambo moja nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp. Unge wachma Yala Swamp. Yala Delta. Nitie jomodonjo Yala Swamp. Wadwaro ni jopiny. Wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadimo yage mano. Marario. Anadwani wa winjere gi president. Winjouru maber. Uye winja maber. Wawinji maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party. Not to destroy multi-party. Aya. Jadimoye. Ne wati ge president weche mag maendeleo mondo ane kae. To weche mag siasa to owenwa. Jomadar mawewago. Odhi abia kodgi to an ka. Wanjo ODM. Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo,
asikuwe na wasiwasi, multi-party itaendelea, si ndio? Lakini sikizeni, nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya, sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia Agwambo 21%, mnipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Agwambo kura kule kwetu. Na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi, nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Waacheni mchezo. Ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni. Asante sana. Nyasaye okwedhu. Mungu wabariki sana. Thank you very much. Wale wanasema tufanye hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho. Sawa. Ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala. Mnanikaribisha hapa Bondo. Tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo. Nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Agwambo mwaka uliopita. Lakini mimi nawaulize, siku ile Agwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Agwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Agwambo tulikuwa tunatafuta. Tulikosa 2022, siku ile 2022. Lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo? Bado ni nyinyi. Mimi nimetolea nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe! Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto! Asanteni sana.
Huyu mjumbe wenu amesema ukweli? Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote? Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu Mheshimiwa Gideon Ochanda. Bas. Ore umos. Bas. Uwinjo. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore uru mos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhonu wasa, lingane uru matin. Bas, uwinjo. Ore mos mara. Ore mos. Now, uwinjo. Saurumo wadokode. Wadokode saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Bol Abor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na Speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochenda ambaye ni senator wa Kisumu. Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia. Na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. Omor, Oyin, Miauru dakika achiel, Omiya dakika achiel, mondo alos gi president. Uyie, Rais, kuna jambo moja nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp. Unge wachma Yala Swamp. Yala Delta. Nitie jomodonjo Yala Swamp. Wadwaro ni jopiny. Wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadi wayage mano. Marario. Anadwani wawinjore gi president. Winjauru maber. Winja maber. Wawinji maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party. Not to destroy multi-party. Aya.
Aya. Jadi moye. Ne wati ge president weche mag maendeleo madane kae. To weche mag siasa to wenwa. Weche mag siasa owenwa. Jomadar mawewago. Odhi adhia kodgi to an ka. Wan jo ODM. Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi, multi-party itaendelea, si ndio? Lakini sikizeni, nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya. Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia Agwambo 21%, mnipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Agwambo kura kule kwetu. Na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi, nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Waacheni mchezo. Ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni. Asante sana. Nyasaye okwedhu. Mungu wabariki sana. Thank you very much. Wale wanasema tufanye hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho. Sawa. Ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala. Mnanikaribisha hapa Bondo. Tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo. Nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Agwambo mwaka uliopita. Lakini mimi nawaulize, siku ile Agwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Agwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Agwambo tulikuwa tunatafuta?
tulikosa 2022 siku ile 2022, lakini waulize safari hii tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo. Bado ni nyinyi. Mimi nimeandalia nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe! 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 Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto! Ruto! Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu, Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore uru mos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhono wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Orimos mara. Orimos. Now, uwinjo. Saurumo. Wadokode. Saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Bol Abor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na Speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochenda ambaye ni Senator wa Kisumu. Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wa kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia. Na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. Omor. Oyin. Meuru dakika achiel. Omiyo dakika achiel.
Modaloski president. Uye. Rais, kuna jambo moja nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp. Unge wachma Yala Swamp. Yala Delta. Nitie jomodonjo Yala Swamp. Wadwaro njo piny. Wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadimo yage mano. Marario. Anadwani wa winjere ki president. Winjoru maber. Uye winja maber. Wa winji maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party. Not to destroy multi-party. Aya. Jadimo ye. Ne wati ge president weche mag maendeleo mondane kae. To weche mag siasa to owenwa. Jomadar mawewago. Odhi adhia kodgi to an ka. Wan jo ODM. Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi. Multi-party itaendelea. Si ndio? Lakini sikizeni. Nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya. Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia Agwambo 21%, munipatia 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Agwambo kura kule kwetu. Na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi, nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Wacheni mchezo. Ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni. Asante sana. Nyasaye okwedhu. Mungu wabariki sana. Thank you very much.
wale wanasema tutafanya hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho, sawa, ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala, mnanikaribisha hapa Bondo, tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo, nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Agwambo mwaka uliopita, lakini mimi nawaulize, siku ile Agwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Agwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Agwambo tulikuwa tunatafuta, tulikosa 2022 siku ile 2022, lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo. Bado ni nyinyi. Mimi nimeandalia nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe. Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto. Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu, Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore urumos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhono wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Oremos Samara. Oremos. Now, Uwinjo. Saurumo wadokode. Wadokode saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Obor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na Speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochenda ambaye ni Senator wa Kisumu.
Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia, na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. Umar, Uyin, Meauru dakika achiel, Umiya dakika achiel, mondo alos gi president. Uye. Rais, kuna jambo moja nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp. Unge wachma Yala Swamp. Yala Delta. Nitie jomodonjo Yala Swamp. Wadwaro ni jopiny. Wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadi moyege mano. Marario. Anadwani wawinjore gi president. Winjouru maber. Uye winja maber. Wawinji maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party. Not to destroy multi-party. Aya. Jadi moye. Ne wati ge president weche mag maendeleo mondo ane kae. To weche mag siasa to owenwa. Jomadar mawewago odhi adhia kodgi to an ka wan jo ODM. Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi. Multi-party itaendelea, si ndio? Lakini sikizeni, nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya. Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia Agwambo 21%, mnipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Agwambo kura kule kwetu. Na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi, nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Wacheni mchezo.
ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni, asante sana. Nyasaye okwedhu, Mungu wabariki sana. Thank you very much. Wale wanasema tufanye hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho, sawa, ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala, mnanikaribisha hapa Bondo, tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo, nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Gwambo mwaka uliopita, lakini mimi nawaulize, siku ile Gwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Gwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Gwambo tulikuwa tunatafuta, tulikosa 2022, siku ile 2022. Lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo. Bado ni nyinyi. Mimi nimetolea nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe. Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto. Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu, Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore urumos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhonu wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Orimos amara. Orumos. Now, uwinjo. Saurumo wadokode. Wadokode saurumo. Bas, wagigi kanyo.
Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Paul Obor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na Speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochienda ambaye ni senator wa Kisumu. Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia. Na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. Omor, Oyin, Meauru dakika achiel, Omiya dakika achiel, mondo alos gi president. Uye. Rais, kuna jambo moja nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp. Unge wachma Yala Swamp. Yala Delta. Nitie jomodonjo Yala Swamp. Wadwaro ni jopiny. Wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadi wayage mano. Marario. Anadwani wa winjere gi president. Winjauru maber. Uye winja maber. Wawinji maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party. Not to destroy multi-party. Aya. Jadi moye. Ne wati ge president weche mag maendeleo mondo ane kae. To weche mag siasa to owenwa. Jomadar mawewago. Odhi adhia kodgi to an ka. Wan jo ODM. Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi. Multi-party itaendelea. Si ndio? Lakini sikizeni. Nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya,
Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia Agwambo 21%, mnipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Agwambo kura kule kwetu. Na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Waacheni mchezo. Ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni. Asante sana. Nyasaye okwedhu. Mungu wabariki sana. Thank you very much. Wale wanasema tufanye hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho. Sawa. Ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala. Mnanikaribisha hapa Bondo. Tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo. Nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Agwambo mwaka uliopita. Lakini mimi nawaulize, siku ile Agwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Agwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Agwambo tulikuwa tunatafuta. Tulikosa 2022, siku ile 2022. Lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo. Bado ni nyinyi. Mimi nimeandalia nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe! Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto! Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono.
Nyinyi wote? Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo. Horane umos matin. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore uru mos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhono wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Ore mos mara. Ore mos. Now, uwinjo. Saurumo. Saurumo wadokode. Wadokode saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Bol Abor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na Speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochenda ambaye ni Senator wa Kisumu. Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia. Na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. Umor. Uyin. Miauru dakika achiel. Umia dakika achiel. Monaloski president. Uye. Rais, kuna jambo moja nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp. Unge wachma Yala Swamp. Yala Delta. Nitie jomodonjo Yala Swamp. Wadwaro ni jopiny. Wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadimo yage mano. Marario. Anadwani wa winjere ki president. Winjoru maber. Uye winja maber. Wawinji maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party. Aya. Jadimo
moye ni wati ke president weche mag maendeleo mondane kae to weche mag siasa to wenwa weche mag siasa owenwa jomadar mawewago odhi adhia kodgi to wan ka wan jo ODM erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi, multi-party itaendelea, si ndio? Lakini sikizeni, nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya. Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia Agwambo 21%, mnipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Agwambo kura kule kwetu, na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Wacheni mchezo. Ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni. Asante sana. Nyasaye okwedhu. Mungu wabariki sana. Thank you very much. Wale wanasema tufanye hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho. Sawa. Ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala. Mnanikaribisha hapa Bondo. Tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo. Nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Agwambo mwaka uliopita. Lakini mimi nawaulize, siku ile Agwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Agwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Agwambo tulikuwa tunatafuta.
tulikosa 2022 siku ile 2022, lakini waulize safari hii tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie aseme jambo? Bado ni nyinyi. Mimi nimetolea nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe! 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 Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto! Ruto! Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore uru mos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhonu asa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Ore mos amara. Ore mos. Now, uwinjo. Saurumo wadokode. Wadokode saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Bol Abor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na Speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochenda ambaye ni Senator wa Kisumu. Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia. Na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. County. Omor. Oyin. Miauru dakika achiel. Omiya dakika achiel.
Modaloski president. Uye. Rais, kuna jambo moja nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp. Unge wachma Yala Swamp. Yala Delta. Nitie jomodonjo Yala Swamp. Wadwaro njo piny. Wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadi moyage mano. Marario. Anadwani wa winjere ki president. Winjoru maber. Uye winja maber. Wa winja maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party. Not to destroy multi-party. Aya. Jadi moye. Ne wati ge president weche mag maendeleo mondane kae. To weche mag siasa to owenwa. Jomadar mawewago. Odhi abia kodgi to an ka. Wanjo ODM. Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi. Multi-party itaendelea. Si ndio? Lakini sikizeni. Nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya. Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Wazingishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia Agwambo 21%, mnipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Agwambo kura kule kwetu. Na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Waacheni mchezo. Ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni. Asante sana. Nyasaye okwedhu. Mungu wabariki sana. Thank you very much.
kufanya hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho, sawa, ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala, mnanikaribisha hapa Bondo, tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo, nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Si mnajua mimi nilishindana na Agwambo mwaka uliopita, lakini mimi nawaulize, siku ile Agwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Agwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Agwambo tulikuwa tunatafuta, tulikosa 2022 siku ile 2022, lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo? Bado ni nyinyi. Mimi nimeandalia nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema harambe, mnasema Ruto. Harambe. Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto. Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu, Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore urumos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhono wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Oremos amara. Oremos. Now, uwinjo. Saurumo wadokode. Wadokode saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Bol Abor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na Speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochenda ambaye ni Senator wa Kisumu.
Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia, na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. Umur, Uyin, Meauru dakika achiel, Umiya dakika achiel, mondo alos gi president. Uyie. Rais, kuna jambo moja nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp. Unge wachma Yala Swamp. Yala Delta. Nitie jomodonjo Yala Swamp. Wadwaro ni jopiny. Wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadi moyege mano. Marario. Anadwani wa winjere gi president. Winjauru maber. Uye winja maber. Wawinji maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party. Not to destroy multi-party. Aya. Jadi moye. Ne wati ge president weche mag maendeleo mondane kae. To weche mag siasa to owenwa. Jomadar mawewago. Odhi adhia kodgi to an ka. Wanjo ODM. Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi. Multi-party itaendelea, si ndio? Lakini sikizeni, nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya. Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia Agwambo 21%, mnipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Agwambo kura kule kwetu. Na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Waacheni mchezo.
ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni, asante sana. Nyasaye okwedhu, Mungu wabariki sana. Thank you very much. Wale wanasema tufanye hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho, sawa, ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala, mnanikaribisha hapa Bondo, tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo, nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Gwambo mwaka uliopita, lakini mimi nawaulize, siku ile Gwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Gwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Gwambo tulikuwa tunatafuta, tulikosa 2022 siku ile 2022, lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo. Bado ni nyinyi. Mimi nimeandalia nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe. Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto. Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu, Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore uru mos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhono wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Orimo samara.
Orumos. Now, uinjo. Saurumo. Saurumo adokode. Wadako saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Bol Abor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na Speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochenda ambaye ni Senator wa Kisumu. Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia. Na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. Umor, Uyin, Meauru dakika achiel, Umiya dakika achiel, mondo alos gi president. Uyie. Rais, kuna jambo moja nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp. Unge wachma Yala Swamp. Yala Delta. Nitie jomodonjo Yala Swamp. Wadwaro ni jopiny. Wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadi wayege mano. Marario. Anadwani wa winjere gi president. Winjouru maber. Uye winja maber. Wawinji maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party. Not to destroy multi-party. Aya. Jadi moye. Ne wati ge president weche mag maendeleo mondane kae. To weche mag siasa to owenwa. Jomadar mawewago. Odhi adhia kodgi to an ka. Wanjo ODM. Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila,
ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana? Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi. Multi-party itaendelea, si ndio? Lakini sikizeni, nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya. Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia Agwambo 21%, munipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Agwambo kura kule kwetu. Na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Waacheni mchezo. Ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni. Asante sana. Nyasaye okwedhu. Mungu wabariki sana. Thank you very much. Wale wanasema tufanye hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho. Sawa. Ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala. Mnanikaribisha hapa Bondo. Tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo. Nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Agwambo mwaka uliopita. Lakini mimi nawaulize, siku ile Agwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Agwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia? Ama namna gani? Sasa si mimi na Agwambo tulikuwa tunatafuta? Tulikosa 2022, siku ile 2022. Lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo? Bado ni nyinyi. Mimi nimeandalia nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe! Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto! Asanteni sana.
Huyu mjumbe wenu amesema ukweli? Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu Mheshimiwa Gideon Ochanda. Bas. Oremos. Bas. Uwinjo. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore uru mos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhono wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Ore mos amara. Ore umos. Spika, pale tuko na William Oduol ambaye ni deputy wa Orengo, wasalimie. Alafu hapa tuko pia na wabunge wengine, tuko na Elisha Odhiambo wa Game, pigeni makofi. Tuko na Gumbo pale, tuko na Gumbo hapo, Mungu wako na hiyo, na tuko na viongozi wengine wengi kwa sababu ya watu waliunda. Tumekubaliana. Mimi nataka niwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa Liunda, na nitarudi tena. Nawapenda sana na sana kwenu. Mungu awabariki sana. Thank you very much and I love you guys. Nawapenda. Then we come to the project road, which we have expanded in detail here. Now, it starts at Bondo. Just after Bondo, there's a place called Awelo. It starts from Awelo, comes all the way through Kobolo, Nango, and then now it goes to the main link, goes up to Liunda Beach. Which is where we are. We are here. We are Liunda Beach. Then we also have a network. This is a very scenic area. We've also considered the access to Uyawi Beach and Kibanga Beach. Yes, Your Excellency. Also to Jaramogi. That's where we were. Yeah. And also to Jaramogi Oginga University College. So all the road is 27 kilometers. We started near Bondo, which we have done while milestone. 2.7 kilometers. From Awelo is done, the one which is in black, 2.7 kilometers. So, yes, Your Excellency. We look forward, if we support the contractor, he will now continue to complete. This is just, and it's at a cost of 1.6 billion. Because it was supposed to start 7th December and end that July. Yes, this July. It started in, yes, Your Excellency. So we are buying schedule. So we need at least a year and a half, maybe, or a year. Yes, a year. A year and a half, maybe a year thereabouts. But that is almost 24 months. That was actually 24 months. It's on 24 months. Then now what we look at it is that this area, we also have good materials. So if we avail resources, completion rate can be faster. Very good. Sasa Mheshimiwa Rais anakwenda kufungua bamba, ishara kwamba amefika hapa kuchunguza barabara hii. Tumshangilie Mheshimiwa Rais. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, tunakuomba uachilie kwa bendera tingatinga ambalo litaendesha ujenzi wa barabara hii pamoja na lori lake. Tujiandae kumshangilia Mheshimiwa Rais. Ameachilia wapi? Makofi! Makofi kwake tena wananchi wa Liunda.
Hivi sasa anakwenda kuachilia lori. Ameachilia wapi? Makofi kwa Mheshimiwa Rais, wananchi. Makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri. Makofi, makofi, makofi wananchi. Through Kobolo, Nango, and then now it goes to the main link, goes up to Liun. We also have a network. These are and Kibanga Beach. Yes, college. So all the road is 27 kilometers. We started in billion, 1.6 billion, just starting up. This is when we have sealed. When is the expected completion date? So we do expected July 2024. That was original? Yes. Before the thing fell apart? Yes, but we do believe if... Because it was supposed to start 7th December and end that July. Yes, this July. It is not starting 2021. It started in... Yes, Your Excellency. So we are buying schedule. So we need at least an hour, a year and a half maybe, or a year. Yes, a year. A year and a half, maybe a year thereabouts. But that is almost 24 months. That was actually 24 months. It's on 24 months. Then now what we look at it is that this area, we also have good materials. So if we avail resources, completion rate can be faster. Very good. Sasa Mheshimiwa Rais anakwenda kufungua bamba, ishara ya kwamba amefika hapa kuchunguza barabara hii. Tumshangilie Mheshimiwa Rais. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, tunakuomba uachilie kwa bendera tingatinga ambalo litaendesha ujenzi wa barabara hii pamoja na lori lake. Tujiandae kumshangilia Mheshimiwa Rais. Ameachilia wapi? Makofi! Makofi kwake tena wananchi wa Liunda. Hivi sasa anakwenda kuachilia lori. Ameachilia wapi? Makofi kwa Mheshimiwa Rais, wananchi. Makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri. Makofi, makofi, makofi wananchi.
Jodhurwa untie. Jodhurwa umor. Jodhurwa uye. Jodhurwa oil. Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalimie hivi hewani nione jameni watu waliun. Basi, kwa sababu ya masaa, mimi nilikuwa hapa Kisumu tangu Ijumaa. Si namna hiyo? Na nimekuja Kisumu kwa sababu mimi ninataka nyinyi watu wa Siaya na watu wa Nyanza mjue ya kwamba nyinyi ni wa Kenya, munalipa ushuru na hii ni serikali yenu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nataka mjue hivi. Hakuna mahali yoyote Kenya na hakuna Mkenya yeyote atabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa sababu ya siasa ama kwa sababu ya kabila ama kwa sababu ya chama. Sisi wote ni ndugu moja, wananchi wa taifa moja, na sisi wote ni ndugu wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hii kwa sababu ya barabara hii. Ngojeni wewe, kuna huyu jamaa ananiharakisha ati niseme maneno ya Uganda kwanza. Ngoja. Kwani nyinyi mumeambiwa mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Si mimi niko area? Wewe nipeleke polepole nani? Sikizeni, hii barabara imezungumziwa miaka nyingi. Si ni kweli? Na huyu Ochanda ambaye ni mjumbe wenu amekuja akanitafuta akasema lazima tuende mpaka Liunda. Mimi nikamuuliza, wewe Ochanda, unaniambia lazima, wewe unaongea na mimi lazima kama nani? Akaniambia mimi nimechaguliwa na watu wa Bondo na wamenituma. Amri imetoka kwa watu wa Bondo. Nyinyi ndio mlimtuma? Mkamwambia rais mpaka afike hapa? Ndio hii nimejileta. Jameni. Sawa. Na mimi nimekuja kuambia hivi. Hii barabara yenu sasa kutoka Bale Bondo, si ndio? Kupitia hapo Kopolo, itakuja mpaka hapa Liunda, iende mpaka Uyawi, iende mpaka pande ile ingine inaitwa nini? Kabanda. Si namna hiyo? Hiyo barabara nimekubali tutaweka lami na tutawajengea. Si namna hiyo jameni? Si namna hiyo? Na vile mimi nataka mjue ya kwamba bado tuko na barabara zingine ambazo zimekwama hapa. Na hizo barabara pia tutajaribu kuzisukuma. Nimeongea na Ochanda, nimeongea na Orengo hapa. Tumekubaliana tutaenda pamoja. Si ndio? Ya pili, tumekubaliana vile ya kwamba lazima tuwapangie mambo ya biashara yenu. Kwa sababu tunataka kila mmoja wetu aweke pesa kwa mfuko. Ndio sababu hiyo hapa Siaya nimeweka milioni 250. Governor Orengo na county government ya hapa wameweka milioni 250. Tunajenga county aggregation and industrial park ya watu wa Siaya. Na hiyo kazi tayari imeanza. Na tumekubaliana ndani ya miezi 9 hiyo project ya county aggregation and industrial park ya Siaya iwe imekamilika. Ndio nyinyi watu wa hapa mupate mahali ya kukusanya mazao yenu. Tuwawekee cold rooms, tuwawekee storage, na tuhakikishe ya kwamba pale kuna common user facility ya agroprocessing na value addition. Ndio mazao yenu ya shambani ipate bei ya sawasawa na brokers na cartel na wakora wasiwasumbue. Nyinyi mnanielewa? Vile tumekubaliana tunajenga soko zingine
8 hapa Siaya. Mimi nimeweka pesa milioni 400. 50 million per market. Tunajenga market mahali tunaitwa Usenge mahali mimi nimetoka. Si namna hiyo saa hizi. Tunajenga soko ingine Barober. Tunajenga soko ingine Yala. Tunajenga soko ingine Riat. Tunajenga soko ingine Obambo. Tunajenga soko ingine Kolemo. Tunajenga soko ingine wapi? Ndio. Na hiyo soko zote mimi tayari nimetangaza. Kwa sababu mimi ninataka mama mboga na mtu wa bodaboda na hao wafanyabiashara wa chini wakuwe na soko mahali bidhaa yao wanaweza kuuza, mahali kuna heshima, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna ulinzi, ndio tuweze kuhakikisha kwamba biashara ya kila mtu inaheshimika. Mnataka tuendelee hivyo? Ama namna gani? Vile vile hapa hii ziwa Victoria, hii Lake Victoria ni mahali iko rasilimali nyingi. Iko shida mbili hapa. Shida ya kwanza ni askari wanasumbua wananchi hapa. Si ndio? Na niliambia watu wa kutoka huko Homa Bay na sehemu nyingine nilikuwa ya kwamba nitaenda kuzungumza na Rais Museveni. Si ndio? Tukubaliane vile tutafanya biashara na uvuvi katika Lake Victoria bila ya wananchi kuangaishwa na askari. Tunaelewana? Tumekubaliana vile vile, nilikuwa hapa Busia. Tumeweka coast guard ya watu wa Busia. Na nimekubali juzi, nimemwambia huyu ndugu yangu Raymond Omolo ambaye ni waziri wetu ama ni katibu wetu anayesimamia mambo ya usalama, ya kwamba tuongeze coast guard hapa Siaya na tuongeze coast guard pale Kisumu, Homa Bay mpaka Migori. Tumekubaliana? Na tuwapatie vifaa ya kutosha kuhakikisha kwamba wanachunga maslahi na mali na maisha na biashara ya wananchi. Tumekubaliana? Jambo la pili, hapa kwa hii ziwa Victoria ya mambo ya mengine mawili hapa Lake Victoria iko shida ya stocks ya samaki imeenda chini. Mtu anaenda anavua 8 hours anarudi na samaki 2. Si ndio? Si anapata hasara? Sasa tumefanya hivi. Nimeweka pesa bilioni 1 hapa Kisumu. Mahali inaitwa Kabonyo. Tunajenga hatchery kubwa ambayo itatusaidia kulete fingerlings milioni 7 kila mwezi tutaingiza katika Lake Victoria hapa. Ndio tuhakikishe ya kwamba Lake Victoria tunafanya restocking. Nyinyi mnajua restocking ni nini nyinyi? Restocking ni kuongeza samaki kwa Lake Victoria. Kwani sasa nyinyi mnanielewa? Tunaweka ile kitu inaitwa nini? Hamjasikia ati nimesema tunafanya nini? Hiyo restocking hiyo mmesema. Tuongeze samaki ndio hawa vijana wetu wavuvi wakienda kuvua samaki watuletee samaki ya kutosha. Si ndio? Na jambo la tatu, hapa hii katika hii ufuo wa bahari, hii ufuo ya hii Lake Victoria yote, tunaweka pesa ya serikali shilingi ingine bilioni 1 kuhakikisha ya kwamba kuna landing sites. Luanda Kotieno tumejenga landing site tayari. Tunajenga landing site ingine Wichilum. Mahali tutaweka cold room, tutaweka barafu, tutaweka infrastructure ya processing. Ndio hawa vijana wakienda kuleta samaki, samaki ifike na iwe na barafu, samaki isiharibike na tuwapangie mambo ya soko. Mko tayari tufanye hiyo kazi? Mko tayari? Tunaweka landing site 2 Busia, 2 hapa Siaya, 2 Kisumu, 2 Homa Bay na 2 kule Migori. Mahali inaitwa Sohori. Nyinyi mnajua mahali inaitwa Sohori? Na Got Kachola. Huko Migori. Ndio tumeweka landing site huko. Nyinyi mnanielewa? So tunataka tukubaliane namna hiyo kwa sababu tunataka uvuvi katika Lake Victoria. Mtuletee samaki ya kutosha, tuwe na chakula, tuondoe aibu ya njaa. Ni kweli ama si kweli?
Mnanielewa? Vile vile tumekubaliana na huyu Orengo ya kwamba mambo ya matibabu tunaanza na hapa chini. Tumeelewana? Huyu Orengo tayari wameidentify wale wanaitwa Nyamrerwa. Ninyi mnajua Nyamrerwa? Wale community health promoters. Ama mnaita nini pande hii? Huko kwetu tunawaita Nyamrerwa. Na huko kwenu? Nyamrerwa. Hawa Nyamrerwa. Sasa hawa Nyamrerwa nimepatia equipment ya milioni 54. Kila Nyamrerwa atakuwa anabeba ile vifaa ambaye atakuja mpaka nyumbani akupime mambo ya sukari, akupime mambo ya pressure, kama uko na homa akushughulikie. Hata kabla ya hujaenda hospitali anakuambia shida yako ni hii na hii na hii, fanya hivi na hivi na hivi, Kenya iweze kwenda mbele. Mnanielewa? Mnanielewa? Alafu tumekubaliana ya kwamba bado kuna wananchi wengi wanauza mali yao. Mtu anakuwa mgonjwa, anaenda hospitali, unauza ng'ombe, unauza mali, unauza shamba kwa sababu ya kwenda kulipa hospitali. Si ni kweli? Ili kupunguza gharama ya hospitali. Pia tumeweka mpango maalum, sheria nimepeleka bunge. Huyu Ochanda mjumbe wenu na hao wabunge wengine wananisaidia kupitisha sheria, ndio tuhakikishe ya kwamba mambo ya matibabu inafika kwa wananchi kwa bei nafuu. Na ile pesa mnalipa 500 kila mwezi ya NHIF, nataka tupitishe hiyo. Tukipitisha hiyo sheria tunapunguza kwa wananchi wa chini. Ile mnalipa 500 saa hii tunataka tupunguze ikuje 300. Alafu mimi na huyu Orengo, si huyu Orengo wako na mshahara kubwa? Mimi na Orengo tuongezewe tulipe juu kidogo. Ama si huyu Orengo alipe zaidi na mimi nilipe zaidi na Ochanda alipe zaidi, kwa sababu tuko na mshahara na nyinyi ndio mnatulipia mshahara. Hawa wadosi wasilete ujeuri. Ama ni aje my friend? Si ndio tusaidie mama mboga jameni? Tukipunguzia mama mboga tuongezee Orengo, iko makosa? Ya mama mboga iende chini, ya Orengo ipande juu. Hiyo ndio dunia vile inakaa. Tumekubaliana? Hiyo ndio mpango tuko naye, kwa sababu tulikubaliana mambo ni bottom up. Lazima ule mtu wa chini tumshughulikie kwanza. Hawa wadosi wanaweza kujitetea. Ama namna gani? Vile vile tulikubaliana mambo ya ajira. Nataka vijana mnisikize. Vijana mko? Liunda vijana mko? Na Bondo vijana mko? Mnisikize vizuri. Nimesema hivi, mambo ya kutafuta ajira ni kazi ya serikali. Na hatuwezi kungojea ajira, lazima tupange vile ajira itapatikana. Na ndio sababu tumeweka mpango kamili ya mambo matatu. Ya kwanza tumesema tunafanya mambo ya affordable housing. Hapa Siaya mimi nakuja kuanzisha nyumba 5,000 ya kwanza, na ninahitaji vijana 7,000 watakaofanya kazi ya affordable housing. Vijana wa hapa mko tayari? Mko tayari? Mimi nakuja hapa Disemba kuanzisha hiyo kazi, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba vijana wetu wengi ambao hawana kazi wanapata kazi, wajisimamie, wasimamie familia zao, ndio tujenge ajira na tuhakikisha kwamba Wakenya wengi wako na mapato. Tunaelewana? Jambo la pili, vijana tena mnisikize vizuri. Tumekubaliana na tuna launch, in fact hii Thursday tuko na mkutano ya kuhakikisha kwamba every ward, hii ward yenu inaitwa nini? Sakwa. Ati? Central Sakwa. Hii Central Sakwa hii. Wewe nimemwambia huyo Ochanda. Hii Central Sakwa na count na ward zingine zote. Huyu ndio MCA. Huyu MCA. Sawa? Hapa Central Sakwa. Hapa tunaweka ICT hub. Mnanisikia? ICT hub tunaweka hapa Central Sakwa. Tutawaletea kompyuta 300. Nyinyi vijana mtaenda kujifundisha mambo ya kompyuta wiki 2 wiki 3, alafu tutawapangia ajira. Wewe utakuwa unafanya kazi ya digital job kutoka hapa Sakwa. Unafanya kampuni iko Marekani,
na unalipwa na dola na wewe uko hapa nyumbani. Nyinyi mnanisikia? Nyinyi mnanisikia? Na hiyo maneno mimi nimesema. Sawa sawa. Sasa nikiondoka hapa, fuata huyu mjumbe wenu na huyu MCA. Wapange hiyo kazi. Wasipopanga hiyo kazi, waulize ile maneno president alisema mmefikisha wapi? Si tuko hapa na vijana wanataka ajira? Vijana mko tayari kufanya hiyo kazi? Tuko pamoja? Vile vile mimi nataka niwaambie vijana wa hapa Bondo vile nawaambia vijana wa Kenya. Ni mpango yetu. Tayari tunaweka sahihi bilateral labor agreements na nchi karibu 11 ili tusaidie hawa vijana wapate makazi katika nchi zingine. Marekani wametuambia wanahitaji wafanyikazi. Ulaya wametuambia wanahitaji wafanyikazi. Rais wa Ujerumani alikuwa hapa Nairobi. Ametuambia anahitaji vijana 1250 wa kufanya kazi. Na mpango sasa tunakamilisha because we want to expand opportunities for young people in Kenya to have access to opportunities for employment globally in every part of the world. Nyinyi vijana wa hapa Liunda mko tayari kwa hiyo mpango? Tunaelewana? Tumekubaliana? Hiyo ndio maneno niliona niseme nikiwa hapa Bondo. Lakini mimi nataka tukubaliane, si tumekubaliana maneno ya siasa hakuna mtu atabaguliwa. Lakini nyinyi mbona mnanibagua? Mimi niko na maswali. Hapana. Mimi niko na maswali kwenu. Mutanijibu? Mutanijibu? Sasa mimi nataka niwaulize. Unajua, si mnajua hata mimi nilikuwa mtu ya ODM? Si mimi nilikuja hapa? Si mimi nilisukumana na Agwambo? Mpaka Agwambo akakuwa prime minister. Mimi nauliza nyinyi, ndio Agwambo aitwe prime minister? Mimi nilichangia ama sikuchangia? Hata kama ni sehemu kidogo, si mimi nilichangia? Ni sehemu kidogo ama sehemu kubwa mimi nilichangia? Sasa mimi nauliza nyinyi, mbona jameni mnanionea? Mimi niwaulize. Si tulikuwa na uchaguzi juzi? Sasa huko kwetu Uasin Gishu, mahali mimi nimesaliwa, mahali Sugoi iko, sisi tulipatia Agwambo 76,000 votes. Akapata 21%. Si ndio? Huko mahali mimi natoka, huko Sugoi. Hapa kwenu Siaya, mnajua nilipata kura ngapi? Nilipata kura 4,000. Bana nyinyi mko na makosa. Bana. Hapana. Unajua nilipata what percent? Agwambo huko kwetu alipata 21%. Unajua hapa kwetu hapa Bondo nilipata, hapa Siaya nilipata kura ngapi? 1.15%. Hapana. This is very unfair. This is very unfair. Hata nyinyi mnakubali iko shida. Mutanisaidia kurekebisha? Mutarekebisha siku hiyo ingine? Kwa sababu Orengo ameniambia tusiharibu multiparty na nimekubali tusiharibu multiparty. Lakini sasa hii multiparty ambayo mnatumia kunibagua, si hii multiparty iko na kasoro? So tukubali, si ndio? Tukipatia Agwambo kitu huko kwenu, huko kwetu, hata nyinyi mnipatie kitu hapa nyumbani. Ndio ikuwe fair ama namna gani? Tumekubaliana? Wale wanasema tumekubaliana nione. Anyway, lakini sikizeni. Mkiendelea kunibagua vile mnanibagua, mimi nitawashtaki kwa Mungu. I am telling you. Nitawashtaki kwa Mungu. Lakini mimi nafikiri haitafika hapo. Tumekubaliana? Ile kitu mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa Liunda na watu wa Bondo na watu wa Siaya, tafadhali jameni, tuunganishe taifa letu la Kenya. Si ndio? Mimi nimekuja nataka kujenga hii barabara. Alafu kuna watu wengine ati wanataka kuchoma hii barabara. Sasa mimi nataka niwaulize, mnakubali tuendelee na fujo ya kuchoma barabara? Mtawakataza? Hiyo watu wa kuchoma barabara mambo yao ni ngapi?
ile mambo matatu wanaweza kuchapa barabara. Anyway, wamesikia. So otherwise mimi nimefurahi sana kufika hapa Liunda. Hii ndio urafiki na undugu tunahitaji kwa Kenya. Na vile nimekuwa hapa Kisumu tangu Friday siku 4. Na sijakuja hapa kwa sababu nimekosa mahali ya kwenda. Nimekuja hapa deliberate, makusudi. Kwa sababu mimi nataka nyinyi mjue ya kwamba hii serikali ni serikali yenu. Na serikali ya Kenya nyinyi mnalipa ushuru. And therefore you are entitled to development like all other Kenyans. Nyinyi mnanielewa? Na mtu asiwaambie ati serikali ya Kenya itawabagua. Hakuna vile serikali ya Kenya itawabagua. Mimi nitahakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inashughulikiwa na maendeleo vile sehemu zingine inaendelea. Tumekubaliana hapo? Tumekubaliana hapo? Sinipatie huyu Orengo atusalimie. Patia James Orengo hapo. Ntie. Jadi Morwako, President Marwa. Mimi Rais, narudisha asante sana kubwa ya kufika hapa Liunda. Na ukasema ya kwamba utafanya juu chini hata kama ni usiku. Uongee na watu wa Liunda. Rais amefika ama hajafika? Wangapi wamekaribisha rais? Nione kwa mkono. Mimi rais naomba hivi. Umekuja hapa Liunda. Mwaka ijayo barabara itafika hapa mpaka Liunda. Tunataka zile landslide uweke ingine kadogo hapa pia. Isiwe Luanda Kotieno na hapa imebaki. Okel kosa kikokel. Jadi moyo okel. Mimi nataka nirudishe asante rais. Kuna kitu umesahau. Kule Luanda Kotieno kuna fish processing plant ambao umejenga ya 180 million. Ile ya Busia ilikuwa 140 million, ya Homa Bay ilikuwa 150 million, hii ni 180 million. Na kuomba uje kafungue hiyo fish processing plant. Ya tatu, hizi masoko pia umesahau zingine. Kule Siaya ambao utakuja kuzindua affordable housing. Tumezungumza na waziri wako, tukasema iwe co-founded. Sisi tutajenga bus park na affordable housing na infrastructure pamoja na a modern market ya 400 million. Na kuomba uje uzindue hiyo. Na hapa Bondo pia ni Vatican City. Vatican City haina market ambayo ni modern market. Tafuta pesa kidogo uweke hapa Bondo pia. Na Liunda pia tuweke shade ingine hapa kidogo ya market pia. Mambo ya hiyo kura kidogo, mimi nakuomba ufanye tu bidii. Fanya tu bidii. Fanya tu bidii. Agomba afanye bidii, aongezwe kidogo na wewe ongezwe kidogo. Pengine Mungu anawapenda, tutaenda draw next time. Agomba afanye half term na wewe ufanye half term. Lakini kwa mambo ya maendeleo, from the time you landed in Nyanza, the language you have given to the people of Nyanza on development, ya kwamba mtu hatabaguliwa kwa siasa ama kwa njia yoyote. Na kwa hayo tunapiga asante kubwa sana, na urudi. Asante sana. Wacha nipatie huyu mungwana anaitwa Gideon Ochanda. Mbunge wetu hapa. Kamano. Ligana huru. MCA. Ime. Nitampatia MCA. Basi koro winjo jothurwa. Anaduoko nuero kamano maduong'. Rwako nwa president ka. Utimo maber.
kenda kwayo ni mondo mi anu mia thuolo. Anabro chopo kuome kinde ka kinde. Your Excellency, because of time, maybe bado nitakuwa nafasi na wewe, but we'll be coming here many more times for purposes of helping most of these people who are not making noise. Alizo wale wa kelele ni wachache, wale hawapigi kelele ndio wale wanataka maendeleo. So, mimi nimeshukuru sana. Rais, tutarudi tena. Asante sana. Watu wa hapa, tuko hapo na Eliud Owalo. Namna hiyo, huyo ndio waziri wa ICT, ndiye atatusaidia na ile ICT hub ya hapa. Hapa tuko na huyu mungwana anaitwa Kimani Ichung'wah. Yeye ni mbunge wa Kikuyu na vile vile leader of majority. Wewe Kimani Ichung'wah, si usalimie hii watu waliunda, unafikiri utapata siku gani ya kusalimia hawa? Watu waliunda unti. Muko salama? Simesikia vile gavana amesema na rais mwenyewe. Sisi wote ni Kenya. Mumekubali multi-party iendelee. Watu wa ODM wafanye kazi Kenya yote na wafanye campaign. Mimi nikija hapa na UDA mtanisikiza? Harambee! Ati UDA, ala harambee! Bas. Kwa hivyo hiyo kura ya rais itaongezeka kidogo. Itoke 4,000. Ifike 40,000. Iende 100,000. Harambee! Na mnasema UDA Ruto. Harambee! Ruto ni huyu. Asanteni. Haya, niko hapa na speaker wetu. Wewe speaker, salimia watu, sema tu jambo. Huyo speaker hapa ndio aseme jambo. Jobondo untie. Warwako wendo. Erokamano. Asante sana mheshimiwa speaker. Pale tuko na William Oduol ambaye ni deputy wa Orengo. Wasalimie. Alafu hapa tuko pia na wabunge wengine. Tuko na Elisha Odhiambo wa Game, pigeni makofi. Tuko na Gumbo pale. Tuko na Gumbo hapo. Mungu wako na hiyo. Na tuko na viongozi wengine wengi. Kwa sababu ya watu waliunda. Tumekubaliana. Mimi nataka niwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa Liunda na nitarudi tena. Nawapenda sana na sana kwenu. Mungu awabariki sana. Thank you very much and I love you guys. Nawapenda. Wale wanasema tufanye hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho. Sawa. Ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala. Mnanikaribisha hapa Bondo. Tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo. Nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Gwambo mwaka uliopita. Lakini mimi nawaulize, siku ile Gwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Gwambo saa hii aitwe prime minister,
Si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Agwambo tulikuwa tunatafuta, tulikosa 2022 siku ile 2022, lakini waulize safari hii tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo. Bado ni nyinyi. Mimi nimetolea nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe! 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 Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto! Ruto! Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu, Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore uru mos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhonu wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Ore mos mara. Ore mos. Now, uwinjo. Saurumo. Wadokode. Saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Bol Obor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na Speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochenda ambaye ni Senator wa Kisumu. Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia. Na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo.
Untie. Umor. Uyin. Miauru dakika achiel. Umiya dakika achiel. Mondo alos gi president. Uyie. Rais, kuna jambo moja nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp. Unge wachma Yala Swamp. Yala Delta. Nitie jomodonjo Yala Swamp. Wadwaro ni jopiny. Wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadi moyage mano. Marario. Anadwani wa winjere gi president. Winjouru maber. Uye winja maber. Wawinji maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party. Not to destroy multi-party. Aya. Jadi moye. Ne wati ge president weche mag maendeleo mondo ane kae. To weche mag siasa to owenwa. Jomadar mawewago. Odhi abia kodgi to an ka. Wan jo ODM. Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi. Multi-party itaendelea. Si ndio? Lakini sikizeni. Nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya. Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia Agwambo 21%, mnipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Agwambo kura kule kwetu. Na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Waacheni mchezo. Ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni. Asante sana. Nyasaye okwedhu. Mungu wabariki sana. Thank you very much.
Wale wanasema tufanye hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho. Sawa. Ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala. Mnanikaribisha hapa Bondo. Tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo. Nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Gwambo mwaka uliopita. Lakini mimi nawaulize, siku ile Gwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Gwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Gwambo tulikuwa tunatafuta, tulikosa 2022 siku ile 2022. Lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo? Bado ni nyinyi. Mimi nimeandalia nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema harambe, mnasema Ruto. Harambe! Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto! Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu, Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore urumos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhonu wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Orimos amara. Orimos. Now, uwinjo. Saurumo wadokode. Wadokode saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Bol Abor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na Speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochenda ambaye ni Senator wa Kisumu.
Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia, na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. Umur, Uyin, Miauru dakika achiel, Umia dakika achiel, Monaloski president, Uye, Rais, kuna jambo moja, nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp, wachma Yala Swamp, Yala Delta, nitie jomodonjo Yala Swamp, wadwaro ni jopiny, wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadi moyege mano. Marario, anadwani wa winjeregi president, winjauru maber, winja maber, winja maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party, not to destroy multi-party. Aya. Jadi moye. Ne wati ge president weche mag maendeleo mondane kae. To weche mag siasa to owenwa. Jomadar mawewago. Odhi adhia kodgi to an ka. Wanjo ODM. Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi, multi-party itaendelea, si ndio? Lakini sikizeni, nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya. Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia Agwambo 21%, mnipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Agwambo kura kule kwetu, na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Wacheni mchezo.
ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni, asante sana. Nyasaye okwedhu, Mungu wabariki sana. Thank you very much. Wale wanasema tufanye hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho. Sawa. Ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala. Mnanikaribisha hapa Bondo. Tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo. Nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Gwambo mwaka uliopita. Lakini mimi nawaulize, siku ile Gwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Gwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Gwambo tulikuwa tunatafuta, tulikosa 2022 siku ile 2022. Lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo? Bado ni nyinyi. Mimi nimeandalia nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe! Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto! Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu, Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore uru mos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhonu wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Ore mos mara. Ore mos. Now, uwinjo. Saurumo wadokode. Wadokode saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Bol Abor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye
Hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash. Huyu mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na deputy governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na speaker wetu wa county assembly. Hapa tuko na bwana Ochenda ambaye ni senator wa Kisumu. Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wa kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia. Na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. Omor, Uyin, Miauru dakika achiel, Omia dakika achiel, Monaloski president, Uye, Rais, kuna jambo moja, nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp, Wachma Yala Swamp, Yala Delta, nitie jomodonjo Yala Swamp, wadwaro ni jopiny, wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadi moyege mano. Marario, anadwani wawinjore gi president, winjouru maber, winjo maber, wawinji maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party, not to destroy multi-party. Aya. Jadi moye. Ne wati ge president weche mag maendeleo mondane kae. To weche mag siasa to owenwa. Jomadar mawewago. Odhi abia kodgi to an ka. Wanjo ODM. Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi, multi-party itaendelea, si ndio? Lakini sikizeni, nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya. Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa?
Mutarekebisha. Tukipatia Gwambo 21%, munipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Gwambo kura kule kwetu. Na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Waacheni mchezo. Ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni. Asante sana. Nyasaye okwedhu. Mungu wabariki sana. Thank you very much. Wale wanasema tufanye hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho. Sawa. Ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala. Mnanikaribisha hapa Bondo. Tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo. Nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Gwambo mwaka uliopita. Lakini mimi nawaulize, siku ile Gwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Gwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Gwambo tulikuwa tunatafuta. Tulikosa 2022, siku ile 2022. Lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo. Bado ni nyinyi. Mimi nimetolea nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe. Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto. Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Bas mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu, Mheshimiwa Gideon Ochanda. Vamos, tas.
Bas. Uwinjo. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore uru mos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhonu wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Ore mos mara. Ore mos. Now, uwinjo. Saurumo wadokode. Wadokode saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Bol Obor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na Speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochenda ambaye ni Senator wa Kisumu. Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia. Na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. Omor. Oyin. Miauru dakika achiel. Omiya dakika achiel. Mondo alos gi president. Uye. Rais, kuna jambo moja nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp. Unge wachma Yala Swamp. Yala Delta. Nitie jomodonjo Yala Swamp. Wadwaro ni jopiny. Wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadi moyege mano. Marario. Anadwani wa winjere gi president. Winjoru maber. Uye winja maber. Wawinji maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party. Not to destroy multi-party. Aya. Jadi moye. Ne wati ge president weche mag maendeleo mondo ane kae. To weche mag siasa to owenwa. Jomadar mawewago. Odhi adhia kodgi to an ka. Wan jo
ODM. ODM. Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi, multi-party itaendelea, si ndio? Lakini sikizeni, nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya. Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia Agwambo 21%, mnipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Agwambo kura kule kwetu, na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Wacheni mchezo. Ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni. Asante sana. Nyasaye okwedhu. Mungu wabariki sana. Thank you very much. Wale wanasema tufanye hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho. Sawa. Ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala. Mnanikaribisha hapa Bondo. Tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo. Nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Agwambo mwaka uliopita. Lakini mimi nawaulize, siku ile Agwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Agwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Agwambo tulikuwa tunatafuta. Tulikosa 2022 siku ile 2022. Lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo? Bado ni nyinyi. Mimi nimeandalia nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe!
Harambee! Nikisema Ruto mnasema rais wetu. Ruto! Ruto! Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu, Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo. Horane umos matin. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore uru mos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhonu wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Ore mos mara. Ore mos. Now, uwinjo. Saurumo. Saurumo dokode. Wadoko saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Paul Abor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochenda ambaye ni senator wa Kisumu. Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia. Na mwenyewe sasa wa hapa, James Orengo. Omor. Oyin. Miauru dakika achiel. Omiya dakika achiel. Mondo alos gi president. Uye. Rais, kuna jambo moja nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp. Unge wachma Yala Swamp. Yala Delta. Nitie jomodonjo Yala Swamp. Wadwaro ni jopiny. Wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadi moyege mano. Marario. Anadwani wa winjere gi president. Winjoru maber. Uye winja maber. Wawinji maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party.
not to destroy multi-party. Not to destroy multi-party. Aya. Jadi moye. Ne wati ge president weche mag maendeleo madanekae. To weche mag siasa to owenwa. Weche mag siasa owenwa. Jomadar mawewago. Odhi adhia kodgi to an ka. Wanjo ODM. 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 Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi. Multi-party itaendelea. Si ndio? Lakini sikizeni. Nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya. Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia Agwambo 21%, mnipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Agwambo kura kule kwetu. Na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Waacheni mchezo. Ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni. Asante sana. Nyasaye okwedhu. Mungu wabariki sana. Thank you very much. Wale wanasema tufanye hiyo kazi yote. Haya. Ya mwisho. Sawa. Ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala. Mnanikaribisha hapa Bondo. Tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo. Nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Agwambo mwaka uliopita. Lakini mimi nawaulize, siku ile Agwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Agwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia? Ama namna gani?
Sasa sisi mimi na Gwambo tulikuwa tunatafuta, tulikosa 2022 siku ile 2022, lakini waulize safari hii tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo. Bado ni nyinyi. Mimi nimeandalia nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema harambe, mnasema Ruto harambe. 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 Nikisema Ruto, mnasema rais wetu Ruto. Ruto. Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu, Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo. Horane umos matin. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore uru mos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhono wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Ore mos mara. Ore mos. Now, uwinjo. Saurumo. Wadokode. Saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Bol Abor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na Speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochenda ambaye ni Senator wa Kisumu. Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wa kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia. Na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. Umor, Uyin,
Uyin. Miauru dakika achiel. Umiya dakika achiel. Mondo alos gi president. Uyie. Uyie. Rais, kuna jambo moja nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp. Unge wachma Yala Swamp. Yala Delta. Nitie jomodonjo Yala Swamp. Wadwaro ni jopiny. Wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadi moyege mano. Marario. Anadwani wa winjere gi president. Winjauru maber. Uye winja maber. Wa winja maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party. Not to destroy multi-party. Aya. Jadi moye. Ne wati ge president weche mag maendeleo mondo ane kae. To weche mag siasa to owenwa. Jomadar mawewago. Odhi adhia kodgi to an ka. Wan jo ODM. Erukamano. Tumekubaliana, tunatembea pamoja. Si mimi nimesema ya kwamba mambo ya kupeleka Kenya mbele, mimi nitahakikisha kila sehemu ya Kenya haibaguliwi kwa mambo ya maendeleo, kwa misingi ya kabila ama dini ama siasa. Tunataka tutembee kama ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Tumekubaliana. Namwambia my brother James Orengo asikuwe na wasiwasi. Multi-party itaendelea. Si ndio? Lakini sikizeni. Nataka munisikize. Mnajua nyinyi watu wa Bondo, watu wa Siaya. Sasa niwapatie story. Unajua Agwambo, uko Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, tulimpatia 21%. Lakini hapa Siaya, mnajua mlinipatia ngapi? 1%. Si hapo mnaona iko ubaguzi? Si hapo iko makosa? Mutarekebisha. Tukipatia Agwambo 21%, munipatie 21% hapa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Lazima turekebishe hii maneno bwana. Sasa Orengo, umesikia? Sasa muache ubaguzi. Kama unasema sisi ni wangwana, tumepatia Agwambo kura kule kwetu. Na nyinyi mbona mnaninyima kura? Na mkiendelea hivi, nitawashtaki kwa Mungu. Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu. Waacheni mchezo. Ama namna gani? Tumekubaliana Bondo? Mimi nawapenda sana jameni. Asante sana. Nyasaye okwedhu. Mungu wabariki sana. Thank you very much.
tutafanya hiyo kazi yote. Haya, ya mwisho, sawa, ya mwisho. Si mimi nimekuja hapa Dala, mnanikaribisha hapa Bondo, tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bondo, nataka mnisikize vizuri. Nyinyi mnanijua? Mnajua mimi nilishindana na Gwambo mwaka uliopita, lakini mimi nawaulize, siku ile Gwambo alikuwa anatafuta kuwa rais, si mimi nilimsaidia? Kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Gwambo saa hii aitwe prime minister, si mimi nimemshughulikia ama namna gani? Sasa si mimi na Gwambo tulikuwa tunatafuta, tulikosa 2022 siku ile 2022, lakini waulize, safari hii tumepata ama hatujapata? Hebu nione wale wanasema tumepata. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Bondo. Wacha nimuite. Sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie, aseme jambo? Bado ni nyinyi. Mimi nimetolea nyinyi kofia kwa vile mmejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema Harambe, mnasema Ruto. Harambe. Nikisema Ruto, mnasema rais wetu. Ruto. Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu amesema ukweli. Hebu nione watu wa sub county hapa, nione kwa mkono. Nyinyi wote. Basi mimi nimekubali hiyo maneno. Wacha nimuite mbunge wetu, Mheshimiwa Gideon Ochanda. Uwinjo. Horane umos matin. Uwinjo. Awuoyo gi jokoni. Uwinjo. Hore urumos. Horane mos matin. Ling. Mara ukadhono wasa. Lingane uru matin. Bas. Uwinjo. Orimos amara. Orimos. Now, uwinjo. Saurumo wadokode. Saurumo. Bas, wagigi kanyo. Hapa tuko na David Ochieng, mbunge wa hapa. Hapa tuko na Bol Obor, mbunge wa kutoka kule Migori. Hapa tuko na ndugu yangu Elisha Odhiambo, mbunge wa Game. Hapa tuko na Mheshimiwa Gumbo ambaye hapa tuko na Evans Kidero. Asante sana. Hapa tuko na Jalash, huyu Mheshimiwa Jalash. Asante sana. Hapa tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo. Hapa tuko na Deputy Governor ambaye anaitwa William Oduor. Hapa tuko na Speaker wetu wa County Assembly. Hapa tuko na Bwana Ochenda ambaye ni Senator wa Kisumu.
Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Robi kutoka Kuria. Huyu Wanjala kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Patrick Munene kutoka Tharaka Nithi. Huyu ni Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia, na mwenyewe sasa wa hapa James Orengo. Umur, Uyin, Miauru dakika achiel, Umia dakika achiel, Monaloski president, Uye, Rais, kuna jambo moja, nataka nielezee jambo moja. Wachma Yala Swamp, Wachma Yala Swamp, Yala Delta, nitie jomodonjo Yala Swamp, wadwaro ni jopiny, wananchi ndio lazima wapatiwe shamba ya Yala Swamp. Jadimo yege mano! Marario, anadwani wa winjeregi president, winjauru maber, winja maber, wawinji maber. Your Excellency the President, I appeal to you not to destroy multi-party, not to destroy multi-party.